yako ili wewe ufeli yeye afaulu. Nasema hiyo nyota lazima itarudishwa leo kwa jina la Yesu. Nasema hiyo nyota iliyoibiwa lazima irudi leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nikwambie, mimi ni mzalendo wa taifa langu. Mimi ni mzalendo wa nini? Wa taifa langu, kwa sababu ni Mtanzania. Nchi hii kuna watu wachache wanaosema eti vyuma vimebana. Vyuma vimebana sio vitapanue. Eti uchumi mgumu. Uchumi mgumu wapi? Wewe mwenyewe ndio umeibiwa, ndio maana unaona uchumi mgumu. Lazima ufanye kazi. Manake kazi unayofanya itaisaidia serikali kuu, serikali ya mtaa na serikali zingine za mkoa kufanya maendeleo katika vijiji vyetu. Ukifanya kazi kwa bidii utatoa kodi. Ukitoa kodi, kodi inaanza kuleta majibu ya maswali yako katika eneo ambalo unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa mzembe mzembe, ufanye kazi unasema oh haleluya, mimi nimeokoka, umeokoka na mwenzako ndani, kafanye kazi bete hela. Kuokoka baadaye. Hela kwanza, sema amina. Unaleta wokovu kwenye hela. Kuokoka sawa, tunakubali tunaokoka, lakini kwanza hela. Maana Biblia inasema sio fanya kazi masifanani. Niangalia vibaya. Kafanye kazi. Ukifanya kazi utalipa kodi. Ukifanya kazi utajiletea uchumi wewe na familia yako. Ukifanya kazi utaleta sadaka kanisani. Ukifanya kazi utapeleka zaka msikitini. Ukifanya kazi utafanya mambo yako binafsi. Unajua unapokuwa kwenye mkutano wa injili unaongea na watu wa aina zote. Kusikiliza neno la Mungu sio dhambi. Kwa hiyo ni vizuri sana mkafanye nini? Mkafanye nini? Kazi. Na kama mnafanya kazi lakini ujira wa kazi unazozifanya hazipatikani, hilo jini lazima lirudishe ujira wenu kwa jina la mamlaka ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba mlango vizuri. Hapa katikati naomba uwanja. Hapa katikati naomba uwanja, alafu tena wengine watu wengine wasimame kule nyuma kabisa. Mimi nataka niwaite wale walioibiwa akili zao, waliotekwa na mashetani na majini, watakimbia wenyewe wakiangushwa mapepo hapo katikati ya uwanja. Wenyewe. Naomba ni uwanja hapo katikati. Leo hapo ndio kitumbwendumbwe cha haria. Leo hapa ndio kitumbwendumbwe cha haria. Yaani kama kitumbwendumbwe ni cha haria kweli. Sema dada yangu. Nasema wale wachawi watakaa nyuma ya nyumba. Wale wachawi watakaa nyuma ya nyumba. Lakini wale ambao wanasema leo tunataka tuone mashetani yakikimbizwa hapa, mtakaa pembeni. Nataka uwanja ubaki. Naomba wahudumu. Hebu wahudumu panga watu. Huko. Kaeni hapa. Huko hapo. Huko tokeni huko. Sogeni hapo. Hapo katikati. Sogeni hapo. Kwa sababu mimi nitakapoanza kuomba na kuita roho iliyoibiwa ndani yako na kuita mashetani na mashari na majini na wachawi waliokuchukua waliokuiba, wewe unajiona ni mtu upo hapo unatembea. Wewe unajiona una akili zako, lakini kuna mahali umekamatwa. Umetekwa. Mambo yako yaende yanyoki. Nikiita hilo, mapepo atakapoanza kukunyanyua, utakimbia hapa mwenyewe mbele. Sogea hapo. Sitaki uhangaishe wengine huko nyuma.